Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike ni kukumbusha una nafasi ya kutufuatilia na kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na X zamani Twitter. Tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ, lakini kwenye kurasa wetu wa michezo kule Instagram ni Azam TV Sports. Unaweza kutuandikia maoni yako huko na tutakuja kuyasoma hapa kupitia Mshike ili uwe sehemu pia ya kipindi hiki hii leo. Tuanze kuangazia makubwa tulionayo hii leo. Klabu ya Simba imeingia mkataba wa miaka 5 na kampuni ya J-Root Investment East Africa Limited juu ya matumizi ya chapa yake, ikiwemo kuzalisha na kusambaza jezi wenye thamani ya shilingi bilioni 38. Mkataba huo una thamani ya shilingi bilioni 3.9 kwa mwaka kutokana na vitu vitakavyofanywa na mzabuni mpya. Mwenyekiti wa kamati ya zabuni ya Simba, Dr. Saif Muba, amefafanua kuhusu mchakato mzima wa kumpata mzabuni ulivyokuwa. Hapo kabla klabu yetu ilipokea barua za maombi kutoka kampuni kadhaa zikihitaji kutoa huduma ya uzalishaji na uuzaji wa jezi na vifaa vya michezo vya klabu yetu ya Simba. Barua hizo ziliwasilishwa kwa wingi kati ya mwezi wa 10 hadi mwezi wa 12 mwaka 2024, mwaka jana. Lakini bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba ililijadili swala hilo na likaazimia mchakato wa jambo hilo ufanywe kwa ushindani, watu washindane, makampuni yashindane kwa uwazi kabisa. Hivyo tenda ikatangazwa. Tarehe 3 mwezi wa 2 mwaka 2025 Simba ikatangaza tenda hiyo kwa ajili ya kubuni, kuzalisha na kusambaza na kuuza jezi na vifaa vya michezo vyenye nembo ya klabu ya Simba. Hivyo watu wengi, kampuni nyingi zikaleta maombi kwa njia hiyo ya uzabuni. Takribani kampuni 8 zilichukua tender document yetu ya club ikaenda kuzifanyia kazi. Lakini kampuni 6 zilirudisha tender document yetu siku ya ufunguzi, ambayo siku ya ufunguzi wa huo mchakato ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 2 mwaka 2025. Mchakato huo ulifanywa kwa uwazi sana, kwa maana ya kwamba wote walioomba, wote waliojaza tender document tulioitoa walikuwepo siku ya tukio lenyewe. Na ukafika wakati wa mwenyekiti wa kamati ya zabuni ya klabu ya Simba, Dr. Saif Muba, kumtangaza mzabuni mpya wa tenda ya uzalishaji wa bidhaa zenye chapa ya klabu ya Simba. Mshindi ni kampuni ya J-Root Investment East Africa Limited. Makofi machache. Klabu ya Simba inakwenda kuchukua kwa mwaka fedha takriban bilioni 5.6 kwa mwaka mmoja. Makofi mengi sana. Hivyo basi, mambo yako mengi, faida ziko nyingi, nisingependa mimi nitaje yote. Muba huyo akizungumzia hilo. Kwa upande wake, mkurugenzi wa J-Root Investment East Africa Limited, Joseph Lwegasira, ambaye pia ni naibu meya wa Kinondoni na diwani wa Makongo, amefafanua baadhi ya mambo atakayoyafanya kupitia mkataba huo wa kampuni yake na klabu ya Simba. Jambo la kwanza, tutaenda kujenga uwanja mkubwa wa mpira. Tutajenga uwanja ambao utaweza kuchukua mashabiki takriban 10,000 mpaka 12,000. Benefit nyingine ambayo tuliweza kuahidi kwenye huu mkataba ni kwamba Simba ni klabu kubwa
tunafahamu wako na basi letu kubwa, lakini tukasema tunahitaji kuwa na basi ambalo kiukweli litaendana na hadhi ya Simba, kwa sababu tunafahamu kwa sasa Simba iko namba 4 kiubora Afrika. Tunataka timu yetu ilingane na timu nyingine zenye ukubwa huo duniani. Kwa hiyo sisi kama Jeruti Investment tumecomment kwamba tutanunua basi, na si basi tu, basi lile basi linalofahamika kwa jina la Iriza. Kila kitu kiko sawa na tulikubaliana kabla muda mfupi tu hiyo basi mtaiona. Na jambo jingine ambalo tulikubaliana kwamba Simba ni klabu kubwa, na kama klabu kubwa inahitaji kufanywa mambo mengi. Tukaangalia upande wa media, timu ya media inajitahidi sana, lakini tukasema tutaenda kujenga production media kubwa ambayo itakuwa na hadhi kama timu nyingine. Ile ambapo nikitaka leo hii kufanya interview labda na Azam au labda tena DStv, sina haja ya kwenda huko. Kinachofanyika tu ni kusynchronize na kuonekana wote tuko eneo moja. Kwa hiyo tutafanya hilo swala na tumeshaanza huo utaratibu, na nadhani tu muda si mrefu mtaona haya mambo yanaenda kufanyika. Simba Sports Club ni timu kubwa, ni timu ambayo ukiacha makao yetu makuu ambayo yalikuwa pale eneo la Msimbazi, kwa sasa kuna ofisi ambao wapo, lakini sisi tukasema tutafanya utaratibu wa kuweza kutengeneza eneo letu la kudumu, na tutajenga ofisi mpya Simba Sports Club kama makao kwa ajili ya ofisi na mambo mengine. Naam, ili sasa kujua undani wa hilo na kinagaubaga nini hasa kinachoendelea na tafsiri yake rahisi ama nyepesi, studio kwa sasa niko na aliyewahi kuwa katibu mkuu wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga, lakini pia kwenye kati tofauti kuna wakati pia aliwahi kuwa msemaji wa klabu hiyo, na ungana naye muda huu ili kuweza kuzungumzia undani wa mkataba huo na hata pia historia ya klabu hii na mikataba mbalimbali ambayo imekuwa ikiingia tangu miaka huko nyuma. Akiambatana naye pia Godlisten Muro. Vipi ndugu yangu, uko vizuri? Niko vizuri sana. Mambo yanaenda? Safi kabisa. Naam, karibu sana. Muro pia karibu. Asante sana. Pili tuanze na Ezekiel Kamwaga. Kwa nyakati tofauti umeshika nyadhifa tofauti ukiwa na klabu ya Simba. Katibu mkuu ni nafasi kubwa sana, maana majukumu mengi ya timu yanapita kwenye mikono yako. Unafahamu nini kinaendelea, lakini pia ukaja kuwa msemaji baadaye. Hichi ambacho wamekifanya Simba leo, kwa picha ya kawaida ama kwa mtazamaji ambaye pengine hakuwa sehemu ya management huko nyuma, hajui nini kilikuwa kinaendelea, kina tafsiri nini ama kina maana gani Simba ilikotoka mpaka ilipofika sasa? Asante sana Kennedy. Kwanza nikupe muktadha. Ukiingia leo kwenye mtandao sasa hivi, kama una simu yako na kompyuta yako, ukaingia ukauliza ni timu gani Afrika imepata dili nzuri zaidi au kubwa zaidi kwenye historia ya jezi na kila kitu, leo hii sasa hivi Simba Sports Club imekuwa timu yenye dili kubwa kabisa ya biashara. Kwa hiyo ambayo imepata leo haijawahi kutokea. Kuna Afrika kuna timu zingine kubwa zaidi ya Simba kwa maana ya value. Timu kama Mamelodi wana value kama bilioni 88. Timu kama Al Ahly ya Misri value yake ni zaidi ya bilioni 90. Simba kwa mchakato ambao uko sasa hivi tunasema value ya Simba ni kama dola milioni 10, kabla milioni 20 kuchukua hii biashara ambayo imeshafanyika. Kwa hiyo kwa timu ambayo thamani yake bilioni 20 kuwa timu iliyopata biashara kubwa kuliko timu zote katika historia ya bara la Afrika, unaweza kupata picha ya ilivyo. Lakini inakwambia vitu vitatu. Inakwambia manake brand ya Simba imekubalika, la kwanza. La pili inakwambia ina washabiki wa kutosha. Na watu wakisikia washabiki wa Simba wanatosha, sio washabiki gani? Nafikiri bado ni washabiki wa Dar es Salaam na Tanzania. Karibu kila nchi ambayo inazungumza Kiswahili katika hili bara la Afrika kuna washabiki wa Simba. Kwa hiyo ukienda Komoro kuna washabiki wa Simba. Ukienda DRC kuna washabiki wa Simba. Ukienda Kenya kuna washabiki wa Simba. Kwa hiyo maana yake ni kwamba timu ambayo ina washabiki wengi. Lakini la tatu ambayo ni muhimu zaidi, hii kampuni ambayo leo imeingia mkataba na Simba, Jeruti, maana yake ni kwamba imeona kuna fursa ya kupata faida kutokana na uwekezaji ambao inaofanya. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana katika historia ya mpira wetu hapa Tanzania. Wakati wewe ukiwa katibu, uwekezaji, hali ya uwekezaji kwenye Simba ilikuwa vipi ukilinganisha na huu sasa? Maana ni mkubwa sawa, lakini mtu anaweza kulinganisha sasa miaka ya nyuma na huu sasa vipi? Kwa hiyo nilikuwa katibu kwa miaka 10 iliyopita. Lakini tuangalie miaka 50 kasoro 50 iliyopita. Tulikuwa na wakati timu yetu ya taifa ile kucheza mpira hapa Dar es Salaam vifua wazi.
Jezi hakuna. Turudi historia nzuri sana ukirudi nyuma kabisa. Ikafika wakati timu zilikuwa zina watu wanaitwa sio kitchen manager, wanaitwa wafua jezi. Unakuwa na kauka moja ni kuvae, unavaa, anatokea tajiri anawapa. Halafu tukaingia kwenye hizi zama ambazo kusema kweli tushukuru sana uwekezaji ambao umefanywa na Azam TV, lakini pia umesababisha wawekezaji wengine waingie. Tukaanza kwanza ile ya kwanza kinavunja bei ambao zamani Simba nakumbuka tulikuwa tunamtegemea sana wakati ule Kasim Deuji, ndo alikuwa mtu wa kwanza kusema kweli kutuambia kwamba hizi jezi tunazovaa zina thamani ya kifedha. Alafu baadaye kwa sababu ya social media ilivyoingia na kutangaza vizuri tukamkopesha Vunja Bei, na Vunja Bei akaja kutoa bei karibu mara 10 ya vale ambayo tulikuwa nayo. Tukasema hii haijawahi kutokea. Alafu baada ya Vunja Bei kaja Sunderland ikawa zaidi ya Vunja Bei. Lakini hii sasa ya leo ni funga kazi. Kwa hiyo tumetoka wakati ambako tulikuwa tunacheza vifua wazi. Miaka 50 iliyopita, sio miaka 100. Miaka 15 iliyopita tulikuwa jezi unavaa mnajiuliza hapa na kiasi kwamba jezi yako unashika unaangalia hapa leo anafanana nani avae jezi. Lakini leo hii jezi zimekuwa na thamani kubwa, na leo ni siku nzuri sana, sio tu kwa watu wa Simba, lakini kwa shabiki wa mpira na sisi katika familia za MTV nadhani na watu wengine wote, nadhani ni wakati mzuri sana kwetu siku ya leo. Tarejea kwako pengine Muro pia tusikie neno kutoka kwake. Muro, miongoni mwa yaliyozungumzwa ambalo ni kama lilisaulika hivi baadaye akaja kulikumbushia mwekezaji huyu ni pamoja na kuwa na chagua option ya kusajili mchezaji mmoja kwa matakwa ya mashabiki, yani yule wanayemtaka wakasajiliwa. Inakwenda kuongeza nini kwenye klabu ya Simba? Yes, na hapa ndipo ambapo tunasema ukubwa wa uwekezaji huu, kwa sababu unaweza ukawa na budget ya makadirio kubwa tu ya kuiendesha klabu kwa maana ile gharama ya uendeshaji, lakini wakati mwingine usiweze kufikia kwenye yale matarajio kulingana na vyanzo vyako vya mapato, ikakupelekea ukajibana mpaka kwenye bajeti ya kusajili wachezaji ambao wana quality hiyo ya kuweza kuwafikisha Simba Sports katika level ambayo wamekuwa wakitarajia kwa muda mrefu. Kwa hiyo unapopata uwekezaji wa ziada, maana yake unakwenda kuongeza fungu lingine la ziada ambalo linaongezeka kwenye bajeti ya eneo la usajili, kwa sababu timu mpaka inaweza ikakimbiliwa kwa kiwango hichi. Namba moja ni yale mafanikio yanayotokea kiwanjani, ukiachana na muda mrefu kwa maana ya umri wa klabu, ukubwa wake, ushawishi wake, nini unakifanya kwenye eneo la kiwanja. Yale mafanikio ndio yanavuta kila kitu hichi. Sasa mafanikio kwenye eneo la kiwanja ni mambo makubwa matatu: uongozi imara ama uongozi bora, unazungumzia benchi la ufundi lililokuwa bora na wachezaji waliokuwa bora. Uwezo ukaendelea kumaintain mafanikio ndani ya kiwanja kama huna hicho kitu cha tatu kwenye ubora, quality ya wachezaji. Kuna mechi nyingi unasema hapa tungekuwa na quality hii tungeweza tukacheza hatua hii. Kwa unataka kuniambia ukiacha quality walizonazo Simba kuna kitu extra watapata kutoka kwenye standard walio set sasa hivi? Kabisa. Na hapa ndipo ambapo tunapokuja kuzungumza kwenye kumaintain. Kuyafikia mafanikio ni jambo moja. Unaweza kuya-maintain, yani kuendelea kuyashikilia pale pale. Ahali anatajwa kama ego, kama tai wa soka la Afrika, kwa sababu kila msimu anashikilia kile alichomaliza nacho msimu uliopita. Unashikiliaje kile kitu? Una maintain vipi ile standard? Lazima uwe na uwekezaji bora ndani ya eneo la kuchezea, kwa maana ya kundi la wachezaji ambao ukiangalia quality ya msimu uliopita ya mafanikio haitapishana na hii, lakini wachezaji wanaweza kuwa ni tofauti. Hapo ndipo ambapo added advantage, faida nyingine ya nyongeza unakuja kuongezeka. Kamwaga, uwanja wa Bunju utaingiza watu 10,000 mpaka 12,000, lakini pia kuna basi la wachezaji, Riza, studio za uzalishaji wa maudhui, pamoja na fedha shilingi milioni 100 za mpango wa kila mwaka wa kukuza vipaji. Lakini ukiacha hizo fedha kama milioni 100 kumradhi kwa mpango huo, lakini pia fedha za maandalizi ya msimu mpya kila mwaka pia zaidi ya milioni 100 pia unaweza ukaona kwa maana ya Simba Day na mambo mengine. Lakini pia chumba maalum cha matibabu, lakini pia kuna fedha zingine ambazo zimekuwa zinaendelea kutolewa. Haya maeneo ambayo Simba inakwenda kunufaika yataongeza nini kwenye uendeshaji ambao uliwahi kuwa kwenye hizo nafasi miaka nyuma? Asante. Kwanza kwa Kennedy na Azam TV. Unasema umeona kuna uzalishaji utakuwa. Watu sio na sasa kwamba Simba tunaweza kutengeneza Simba TV kwa Azam. Hapana. Hivi maana yake ni kwamba wasiweza kutengeneza vipindi vizuri, watakuwa na timu nzuri, alafu watatupa sisi Azam TV tuoneshe vizuri, kwa sababu kama unavyojua Kennedy, unaweza kuwa una Manchester United na TV yako, lakini bado utapeleka vipindi Sky, unahitaji Sky, unahitaji Al Jazeera, vitu unavyohitaji. Kwa hiyo hii iko safi. Lakini angalia kwenye uwanja unaisaidia Simba vitu zaidi ya viwili. Wakati tunaamua kuwa na wazo la kuwa na uwanja wetu wenyewe, tulifikiria vitu viwili. Cha kwanza ni lazima mtafute namna ya kuongeza mapato yenu. Kwa hiyo mnapewa bilioni hizi ngapi za leo, mkishakuwa na uwanja, mkataba unaofuata wa Simba
hautakuwa kama huu, itabidi uongezee kwa sababu tayari mna uwezo zaidi wa kutengeneza fedha zaidi, kwa sababu watu wataingia kwenye uwanja, watu 10,000 12,000 au unazungumzia 2030 sasa hapo kwenye huo mwingine utakofuata. Yes, utakofuata, lakini maana yake ni kwamba mna uwanja wenu, mnapokuja value ya Simba kwanza baada ya mkataba wa leo, naamini value ya Simba imepanda. Kwenye mkutano ujao wanachama tutaambiwa ni wale. Kwa hiyo inatuongezea value, lakini kubwa tuna sehemu yetu ya kufanya mazoezi na kila kitu. Kwa hiyo mkifanya mazoezi vizuri, uwanja mzuri, quality ya mchezo itaongezeka na mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo ni mambo mazuri. Bana, shukrani sana Ezekiel Kamwaga. Ni katibu mkuu wa zamani wa klabu ya Simba, takriban miaka 10 nyuma alikuwa kwenye nafasi nyeti kweli kweli, ndio maana tulimtumia hapa kwa ajili ya kuweza kututathminishia hichi ambacho kimetokea hilo, lakini pia iko na Godlisten Muro. Shukrani ndugu zangu. Asante Kamwaga. Muro, tutaungana pia baadaye kwenye uchambuzi zaidi. Asante Ken. Naam, shukrani sana. Nikukumbushe, huu ni mshike mwendelezo wa habari nyingi na kubwa za kimichezo kutoka hapa nyumbani na nje ya Tanzania. Usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni mshike. Kikosi cha Simba kimeanza kujifua katika viwanja vya mazoezi vilivyopo ndani ya uwanja wa Amani Zanzibar kujiandaa na mchezo wa mkondo wa kwanza wa nusu fainali kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Stellenbosch Afrika Kusini utakaochezwa Jumapili hii katika uwanja wa New Amani Complex visiwani Zanzibar. James Samuel yupo huko na amehudhuria mazoezi ya Simba ya jioni ya hii leo, na hii ni ripoti yake. Siku ya kwanza ya Simba visiwani Zanzibar baada ya kuwasili asubuhi, jioni saa 10 hii nje ya uwanja wa Amani, viwanja vya mazoezi. Kikosi kimepata muda wa kufanya mazoezi na kamera ya mshike ilikita kambi hapa kukuonesha kila ambacho kinafanyika kuelekea maandalizi ya nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho. Pata fursa ya kukutana na nyota wa kikosi hicho Che Fondo Malone, na alikuwa na haya ya kuzungumza. So we believe and we trust that everything will go well. Tunaamini kwamba kila kitu kitakwenda sawa, na sisi kama wachezaji tunaamini tutafanya vema, na nitumie nafasi hii kuwakaribisha mashabiki Aprili 28 ili waweze kutunga mkono na tuweze kufanya vema katika mchezo huu wa mkondo wa kwanza, kwa sababu tunafahamu tutaenda kucheza mchezo wa marudiano Afrika Kusini na hautakuwa mchezo mwepesi, lakini tunafahamu tukipata matokeo mazuri hapa Zanzibar tutafuzu. Result here in Zanzibar, we are going to do our best to make sure we qualify to the finals. Naye kocha wa kikosi hicho Fadlu Davis ametoa neno lake kuelekea mchezo huo. Definitely advantage because we know all the players of Stellenbosch. We've played against them, the club many times. Faida iliyopo ni kwamba ninawafahamu wachezaji wao na nimecheza nao mara nyingi, na hata kocha wao. Ninajua nini cha kutegemea kwa kucheza Durban badala ya Cape Town au Pretoria. Hivyo hilo linanipa faida kubwa ya kuwafahamu vema. Lakini ni lazima wachezaji wafanye vema wakiwa uwanjani. 45,000 of them. Mashabiki wengi hawatakuwepo uwanjani. Najua hilo linaweza kuwahuzunisha kwa sababu walikuwa na chachu kubwa kwetu kupata matokeo tunapokuwa dimba la Benjamin Mkapa. Them are missing the opportunity to watch the semi-final, so that's very disappointing for them because they have been our driving force. They have created this home mentality at the Benjamin Mkapa Stadium. But inshallah, let's hope they will be able to witness the final. Kamera ya mshike itakuwa hapa kwa siku zote kukujuza maandalizi ya miamba hawa kabla ya siku ya Jumapili saa 10 jioni kupepetana hapa dhidi ya Stellenbosch kutokea Afrika Kusini. Nikiripoti kutoka Unguja, visiwa vya marashi ya karafuu, James Samuel wa Azam Sports. Kukumbusha mchezo huo utapigwa na utakuwa live kwenye kisimbuzi cha Azam Aprili 20 ama siku ya Pasaka. Nikisema hivyo najua utakuwa rahisi kwako kukumbuka na kujua ni lini hasa mchezo huo unapigwa. Tusalie hapo. Wachezaji wa zamani wa klabu ya Simba Madaraka Selemani, Mzee wa Kiminyio pamoja na goalkeeper Moses Mkandawile wametoa maoni yao wakiwa na matarajio walionayo pia kuelekea kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza wa nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika utakaozikutanisha Simba dhidi ya Stellenbosch katika dimba la New Amani Complex Jumapili Aprili 20 mwaka huu. Mimi nasema Simba kwa nyumbani na mashindano yao, watu kila wanapocheza nyumbani inabidi timu ishinde, lakini huu ni mpira.
Simba lazima wana uangalizi. Hii timu imeonekana ni ngeni kwenye mashindano, lakini ukiangalia wameweza kuwatoa Zamalek ambayo ni timu kubwa na timu kongwe ambayo kwenye mashindano, lakini imeweza kutolewa na timu ambayo inacheza na Simba. Kwa hiyo Simba lazima wajipange vizuri, na angalau mechi imepelekwa Zanzibar, lakini Zanzibar bado ni nyumbani kwa sababu hapo jirani na washabiki wengine wa Simba wako Zanzibar, na watu wengine watatoka hapa kwenda kuisupport timu kwa kuishangilia. Basi timu inaweza kupata ushindi. Mpira kwa kweli ni kitu tofauti sana na watu wengine wanavyokiangalia. Lakini kwa kuangalia mechi ile jinsi ilivyo na uzito wake, mechi ya Jumapili itakuwa mechi ni ngumu. Ugumu unatokana na nini? Kwa sababu kila timu inatafuta nafasi ya kuweza kwenda fainali. Inapofikia hatua hiyo, timu zote mbili zinakuwa zinajiandaa kikamilifu ili iweze kupata ushindi katika mechi ile iweze kufika fainali. Timu ya Simba iko vizuri kwa sasa hivi katika uchezaji wake na jinsi wachezaji wake wanavyojituma na wanavyocheza katika uwanja, jinsi wanavyoshirikiana na wanavyotafuta magoli na jinsi ya kudefend. Na nategemea siku hiyo kiwapo wachezaji wale wataamka vizuri na wakacheza vizuri, nina uhakika Simba inaweza kupata ushindi mkubwa sana. Na hiyo itatusaidia kwa sababu unapopata ushindi mkubwa unapokuwa nyumbani inakusaidia hata unapokwenda ugenini. Kwa sababu utakapokwenda kufanya ugenini utakuwa unacheza mpira kimbinu, jinsi gani ya kuweza kushinda na jinsi gani ya kuweza kuzuia. Lakini tukiruhusu kufungwa hapa, tutakuwa na kazi ngumu sana kwenda kufanya kazi kule ugenini. Na sasa tutazame walichozungumza mashabiki wa Simba kule Zanzibar kuelekea mchezo huo. Simba sasa ukiangalia imebadilika. Hasa wakianza na Mkwala mbele kule, anataleke mzuri, ukipiga mpira tu jamaa ametupia. Jamaa yuko vizuri sana jamaa. Mpanzo pembeni, Kibu Dennis naye yuko vizuri. Umeona? Akiwepo na Mwe Kamara anapeleka mbele mashambulizi kama kawaida. Juzi nimeota sema ndo vile kocha tena, lakini akimpanga Ateba mapema tu ndiota Ateba kafunga goli. Na maana goli 3 dadangu. Tunamaliza mapema mechi. Hatufiki mbali. Finali yetu hao si atuvai medali tu, sisi tunataka kombe hapa. Liwa mchezo wa kishokutwa, tushamaliza kila kitu, tulivovuka mara kwanza na mara pili tunavuka. Kwa hiyo sisi wanachama na wapenzi wa Simba Sports Club hatuna wasiwasi wala hatuna tunajua mara hii tunachukua ushindi, tunachukua mpaka kombe, tunaingia nusu mpaka fainali. Ubwela nategemea kufanya vizuri mchezo wetu unaokuja. Hii ni baada ya kuwatoa wale Waarabu kule. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, ubaya ubwela, tunaendelea kufanya makamuzi yetu. So karibuni wana Simba wote na Watanzania kwa ujumla katika uwanja wa Amani Complex siku hiyo, twende tuonyeshe ubaya ubwela namna ambavyo tunafanya kazi. Sisi tutashinda kuanzia goli 3 na kuendelea. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, timu yetu leo rasmi imefika hapa Zanzibar na uhamasishaji umeshaanza chini ya viongozi wetu. Ahmed Ally tayari mmemwona ameshaingia na baadhi ya wachezaji wote wa Simba wako hapa kwa ajili ya kuendeleza ubaya ubwela kama kawaida. Tukisalia hapo, baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo ya Simba nao pia wametamba kwamba watafanya vizuri katika mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho la CAF dhidi ya Stellenbosch ya Afrika Kusini. Tulitegemea mchezo wetu huu utachezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini imeshindikana kwa sababu ya uwanja huu umeonekana kwamba una marekebisho. Lakini kwa sababu uwanja tuko ndani ya Tanzania hii ama Zanzibar ambao mchezo utaenda kuchezwa kule, tuna imani kwa sababu tuko nyumbani. Simba wamejiandaa vizuri, japokuwa utakuwa mchezo mgumu kwa sababu wale wenzetu naona nataka wavuke sehemu ile pale. Kwa hiyo watakuja kwa ajili ya kutafuta kitu na sisi tutaenda kwa ajili ya kutafuta kitu chochote. Lakini mimi na imani kwamba tutashinda kwa sababu tuko nyumbani. Tuko kwenye maandalizi makubwa, timu imeondoka leo hii kwenda pale Zanzibar. Maandalizi makubwa ambayo yameshafanyika hadi sasa kwa sababu ya mapambano makubwa si ya Simba yetu kuweza kuingia nusu finali kibabe zaidi. Kwa hiyo na matumaini makubwa ya kuweza kushinda kwa sababu Benjamin Mkapa ni nyumbani siku zote, lakini kwa bahati mbaya uwanja kwenye marekebisho tumepelekwa Zanzibar. Kwa hiyo niwaambie wana Simba mkulima siku zote hachagui jembe. Kwa hiyo tuunge mkono uongozi kwa kuchagua uwanja wa Zanzibar kama watatufaa. Kwa hiyo na wachezaji tuamini kwamba wana uwezo wa kutuvusha nusu finali. Jamaa wanaotoka South Africa kwa kweli tunauangalia kwa jicho pevu. Ni mchezo mgumu kwa sababu wale jamaa hata walivyocheza na Zamalek ni timu kwa kweli haitaki kubeza. Mimi ninachotaka tu kusema kama shabiki wa Simba, tutaipa support timu yetu hadi
ushindi tutakapoleta kombe. Mbona mimi najua kombe tunalileta. Kwa performance ya Simba sasa hivi sio timu ya kubeza, ni timu ambayo inatakiwa ipewe heshima. Mchezo utakuwa mzuri ukizingatia wachezaji wetu wako vizuri, kocha mwenyewe uko vizuri. Vile vile nadhani huu mchezo unahitaji support kutoka kwa si mashabiki. Sababu ukija kuangalia Zanzibar sio mbali. Watu tunasafiri kutoka hapa hadi Kigoma kwa sababu tunaipenda nini? Tunaipenda timu yetu. Kwa mimi naamini Zanzibar tutaenda na tutashinda. Kazi wanayo. Nasema kazi wanayo kwa sababu sisi hatulali wala hatuwezi kufanya huruma kwa safari hii. Kama kilichomtoa yule bwana kule Mwarabu na kesho kutwa akisubiri hicho. Ndio hivi. Timu iko vizuri sana. Wachezaji wote wako vizuri. Yaani hatuna wasiwasi nao kabisa. Baadhi ya mashabiki wakitoa maoni yao kuhusiana na mchezo wa nusu fainali. Tuzungumze na mchambuzi hapa wa masuala ya kabumbu Godlisten Muro, tusikie mtazamo wake na kutoka kwake anautazama vipi mchezo huo. Muro, karibu sana. Asante sana. Vipi, mambo yako vizuri? Mungu ni mwema. Au sio? Tuko vizuri. Bwana, kama ambavyo unaona ratiba hiyo ni nusu fainali kombe la shirikisho Aprili 20 saa 10 kamili jioni, New Amani Complex Zanzibar. Simba Sports Club dhidi ya Stellenbosch. Tuanze kuchambua hivi kimoja baada ya kingine. Kwanza nataka unote ama ubold pale kwenye muda. Saa 10 kamili jioni Zanzibar. Labda kama mvua itakuwa inanyesha kwa sababu niko Dar, sijaenda Zanzibar hivi karibuni, lakini kwa joto la Zanzibar, muda ambao mchezo unachezwa, Stellenbosch mpaka sasa tunapozungumza hawajafika Tanzania, ila mnyama ameshatia timu na amefanya mazoezi yake ya kwanza jioni ya leo. Na kumbuke wanatoka kwenye taifa ambalo hali ya hewa mara nyingi ni baridi kali, Afrika Kusini, ukanda wa tropical. Lakini bahati nzuri kwenye timu nyingi kwa sasa, sayansi imekuwa timu zinaweza kuandaliwa vema kukabiliana na hali yoyote ya hewa kama tu wanazingatia muda kuelekea kwenye mchezo. Leo ndo tunazungumza ni siku kadhaa tu, 2-3 za kujiandaa kuelekea Jumapili ya mchezo. Lakini unachotazama nini ambacho unaweza ukakipata kulingana na hali ya hewa, hiyo ni eneo la sayansi ndani ya benchi la ufundi. Sio sasa wewe shikilia hapo. Naam. Tunakabwa kidogo, twende break. Tutarejea kwa ajili ya maendeleo zaidi, au sio? Naam. Bwana, huu ni mshike twende break, lakini kabla tujaondoka nikukumbushe machache kati ya mengi ambayo tutakuja kukujuza ni pamoja na haya. Naam, wakati kila kitu kinakaa sawa nikukumbushe tu, huu ni mshike twende break, tutarejea, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, relax. Huu ni mshike, tuendelee kuangazia makubwa tulionao hii leo. Nilikuwa nazungumza na Muro na kuna mechi hapa tulikuwa tunatazama. Simba yuko nyumbani na hatakuwa nyumbani dhidi ya Stellenbosch, hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho. Tumegusia japo kwa uchache, lakini mechi nyingine kubwa ni Aprili hiyo 20 saa 4 kamili usiku. RS Berkane yuko mzigoni dhidi ya CS Constantine. Mechi nyingine dume kweli kweli. RS Berkane misimu miwili nyuma iliyopita alikuwa bingwa, kabla ya USM Alger, kabla ya Zamalek msimu uliopita alikuwa bingwa, na anacheza nusu fainali mara ya pili mfululizo. Kumbuka msimu uliopita akacheza fainali dhidi ya Zamalek, lakini ni fainali aliyecheza ikiwa nusu fainali hakucheza mchezo wote. Utakumbuka zile vurugu mechi zilitokea wao dhidi ya Usma, mchezo wao kufanyika. Lakini dhidi ya CS Constantine, timu ambayo ilitoka kundi moja na Simba Sports, ambayo kama unakumbuka vema Constantine walimaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo kundi la Berkane pia alikuwepo Stellenbosch, kumbuka. Kwa hiyo ni kundi la timu ambazo zilitoka pamoja na Berkane dhidi ya timu ambazo zilitoka pamoja na Simba. Lakini unaitazama mechi yao dhidi ya Constantine Algeria, tunachokitamani tukione ni mechi ichezo, kwa sababu kumbuka kuna ile shughuli ya Morocco na Algeria na ule msuguano wao. Tunatamani tuone shughuli inapigwa, tofauti na Berkane ambao msimu uliopita alikwenda fainali bila kucheza mchezo wote wa nusu fainali, japo kikanuni kwa maana taratibu za kimchezo yeye alikuwa amezitimiza. Ndio ilipaswa iwe hivyo. Bana, tuangalie pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuna mechi pia napenya hapa za maana. Afrika Kusini wameingiza timu 2, Misri wameingiza timu 2 kwenye nusu fainali. Kwa kiufupi hapa, wanaweza wakajikuta Afrika Kusini wanacheza wao kwa wao, au wanaweza wakajikuta Misri wanacheza wao kwa wao, au Afrika Kusini na Misri wakakutana fainali. Sahihi Kenya, Mamelodi dhidi ya Ahly utakumbuka. Hii inatajwa kama miongoni mwa African Derby
kwa maana ya zile dabi za Afrika ambazo hazitegemei unatoka nchi moja mji mmoja. Unakumbuka Mamelodi bingwa CAF Champions League 2016, Ahly misimu 5 iliyopita kacheza finali misimu 5 na amechukua ubingwa misimu 4. Kwa maana 4 kati ya 5 zilizopita amechukua yeye, na unakumbuka ndio bingwa mtetezi. What a game. Orlando Pirates dhidi ya Pyramids. Mara ya mwisho Orlando Pirates kucheza finali ya CAF Champions League ilikuwa ni 2013 na walifungwa na National Ahly. Kitu tu ambacho Orlando wanaweza kusema wana rekodi nzuri msimu huu dhidi ya timu kutoka Afrika Kaskazini, ukanda wa UNAF. Orlando wamezifunga timu 3 ndani ya msimu huu kutoka UNAF, tena nyumbani kwao. Alimfunga Sierra Belouizdad kwenye hatua ya makundi. Hatua hiyo ya makundi alimfunga Ahly nyumbani Cairo, na juzi kwenye mchezo wa robo finali amemfunga Muluja Club MC Alger nyumbani kwao. Leo amepewa tena timu nyingine kutoka UNAF. Ni timu ya 4 mfululizo anakutana nayo ndani ya msimu mmoja, zikiwa 3 amefanikiwa kupata matokeo ya ushindi ugenini. Nyumbani alisare michezo 2 tu ya MC Alger juzi pamoja na Ahly, akimfunga Belouizdad nje ndani. Ana rekodi nzuri dhidi ya timu za UNAF, lakini leo anakwenda kutana uso kwa macho na Fiston Kalala Mayele. Au sio? Shughuli nyingine. Bana, huyo Orlando msimu huu sijui. Tukutane baadaye kidogo kwanza. Twende. Au sio? Tukutane baadaye kidogo. Asante Ken. Maana huyo Orlando msimu ni kama ana shughuli yake peke yake. Bana, ni Godlisten Muro, nilikuwa nazungumza naye hapa kuhusiana na mechi kubwa. Mechi zote hizo tulishuhudia Jumamosi kwenye Kisimozi cha Azam, na shirikisho tulishuhudia Jumapili. Zote zitakuwa live. Huu ni Mshike Mshike, tuendelee kuangazia mengine makubwa. Klabu ya Yanga inataraji kuondoka Dar es Salaam Aprili 19 mwaka huu kuelekea mkoani Manyara kuwakabili Fountain Gate FC tarehe 21 Aprili. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Yanga Ali Kamwe amewataka mashabiki kuhakikisha kuwa wanajumuika pamoja na kuipa ushirikiano timu yao ili kuhakikisha inavuna alama 3 ugenini Manyara. Kwenye ligi tunarudi na tuna mechi tarehe 21 dhidi ya Fountain Gate. Na hapa nichukue fursa hii kuwapa taarifa hii mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu. Tunafahamu wengi walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya safari ya kuelekea Manyara kuisupport timu yetu, na huo ndio umekuwa utamaduni wa Young Africa, lakini kumetokea mabadiliko kidogo ya tarehe ambayo kwa sisi ambao tunasafiri na mashabiki kwa njia ya ardhini huku kwa mabasi, tunafahamu inapobadilika siku moja tu inaweza kuwa na athari nzima kwa safari, kwa sababu watu wako makazini, wanapata ruksa mapema, mtu anaaga kazini kwake kwa tarehe fulani mpaka tarehe fulani itakuwa nimesharudi. Kwa mechi imetoka tarehe 20 imekuwa tarehe 21, na ukiangalia kwenye kalenda yetu tarehe 21 ni siku ya Jumatatu. Maana yake wale ambao waitarajia mechi iishe tarehe 20 Jumapili waanze safari tarehe 21 warudi makazini Jumatatu, basi hii imekuwa ngumu kwao. Lakini kwa wale ambao ratiba itawaruhusu kusafiri, niwaambie na niwaombe sana mashabiki wa Yanga, nyakati hizi ambazo nimesema ni nyakati za mwisho, nyakati za kufunga hesabu, klabu hii inakuhitaji sana wewe mwanachama, inakuhitaji sana wewe shabiki wetu kuungana na klabu yako popote mbali ambako itakwenda. Tunafahamu tuna mashabiki wengi sana Babati, Arusha, kule Manyara kwenyewe, lakini bado tunahitaji nguvu ya pamoja kama Yanga kutoka mikoa tofauti tofauti. Twende tuifanye timu yetu, tuwapush wachezaji wetu, tupate matokeo mazuri, tufunge hesabu za ligi pia vizuri. Kwa hiyo mchezo huu wa tarehe 21 inshallah tunajiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda huko. Kwa taarifa ya timu itaondoka hapa siku ya tarehe 19 kuelekea Babati, na tutaondoka hapa kupitia njia ya Dodoma, tutachukua SGR hapa mpaka Dodoma tutachukua gari basi tatuongoza kuelekea mpaka Manyara kwa ajili ya mchezo huu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, sasa hivi sio tena nyakati za kuzembea. Tupo katika nyakati za kufunga mahesabu na twende kikubwa, twende kikatili zaidi, tukamalize msimu kwa furaha. Mbali na hilo, Kamwe pia amegusia mengine ikiwemo hili la wananchi Young Africans ambao wamepiga hodi kwenye uwanja wa JKT Tanzania kwenye mchezo wa hatua ya nusu finali kombe la shirikisho la CRDB Bank. Wamesema kuwa kwa sasa hawahofii kupangiwa uwanja wowote, kwani wanaamini kuwa wana uwezo wa kushinda popote. Sisi kama club tumepokea kwa furaha matokeo ya jana, na tunaamini tumepiga kwenye hatua nzuri zaidi ya nusu finali. Tukifika pale mechi yetu ni dhidi ya JKT Tanzania, na tunasubiri kanuni kama inavyoelekeza, inasemwa kutakuwa na neutral ground. Lakini sisi kama Young Africa, mechi hii ya JKT Tanzania kama itawapendeza pia TFF kwenye kombe la shirikisho la CRDB, haina haja ya neutral ground.
mechi waipeleke pale pale kwa Meja Jenerali Isamuhyo, pale pale nyumbani kwa JKT Tanzania, pale pale Yanga Afrika, tukachukue tiketi ya kwenda fainali ya kombe la CRDB. Isiwaumize kichwa kuchagua tukacheze wapi. Sisi kama Yanga tunataka twende pale pale nyumbani kwa JKT, pale pale kwa Meja Jenerali Isamuhyo, tukachukue tiketi yetu mbele yao tukielekea hatua ya fainali. Wanatufahamu vizuri, na hizi sio nyakati ambazo Yanga utazungumza kwa mzaa. Hata sura yangu akiitazama sasa hivi sio sura ambayo inazungumza kwa mzaa. Tuko mwezi wa 4 tunaelekea mwezi wa 5, ni mwezi wa mjumuisho wa mahesabu yetu ya msimu. Kwa hiyo hatufocus na mpinzani na tunakwenda kucheza wapi. Aje yoyote kwenye uwanja wowote wakati wowote, jeshi la Yanga Afrika liko tayari kwenda kupambania ushindi kwenye huo mchezo. Kwa hiyo nusu finali itakayopangwa tutawasikiliza TFF na tutakwenda kutwanga kupata matokeo mazuri. Wakati hayo yakiendelea, wachezaji wa klabu ya Yanga Yao Kwasi, Pacome Zouzoua na Khalid Aucho bado hawako fiti kurejea uwanjani. Meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Kamwe ameweka wazi kukosekana kwa wachezaji hao katika baadhi ya michezo wanayoshiriki, huku akiamini kuwa Pacome anaweza kurejea mapema uwanjani kuliko wengine. Kwasi atola Yao, kwa mujibu wa taarifa ambayo nimepata kwa daktari, inawezekana, japo hajathibitisha bado, lakini inawezekana tusimuone tena Kwasi atola Yao kwa msimu huu. Jeraha lake linaweza kumpeleka akakosekana kwa msimu wote ambao tunakwenda kuumalizia, kwa maana ya mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5. Nafikiri idara ya madaktari imekaa na imeona kuna haja ya kwenda deep kwenye kumtibia mchezaji na apewe muda wa kurecover kabisa, apone 100%, ili kama atarudi msimu ujao inshallah na atakuwepo kwenye klabu yetu, basi awepo akiwa 100%, kuliko tukamlazimisha hapa awai labda mwezi wa 4, awai mwezi wa 5, alafu kumtengenezea pancha nyingine ambayo ikaendelea kumuathiri. Pacome Zouzoua aliumizwa kwa makusudi na wachezaji wa Azam FC. Yeye ametakuwa nje ya uwanja kwa wiki 2, kwa maana ya siku 14. Baada ya hapa Pacome Zouzoua atarejea uwanjani. Kwa taarifa hiyo, maana yake mchezaji Pacome Zouzoua hata kuwepo kwenye mechi yetu dhidi ya Fountain Gate kule Manyara, lakini tutaondoka naye hapa tukirudi kuelekea Zanzibar kwenye kombe la Muungano, tukiangalia hali yake, na kama atakuwa sawa, maana yake anaweza kuuwai mchezo wa fainali. Mchezaji mwingine ambaye alipata majeraha na taarifa yake tuliitoa ni daktari wa mpira Khalid Aucho, ambaye atakuwa nje ya uwanja wa kipindi cha wiki 3, na ukiangalia kalenda tayari wiki 1 imeshakatika, maana yake anaingia kwenye wiki ya 2 alafu ataingia kwenye wiki ya 3. Kwa programu hiyo ilivyo, maana yake mchezaji Khalid Aucho hatutaweza kumtumia kwenye mechi ya Fountain Gate, lakini pia hatutaweza kumtumia kwenye kombe la Muungano. Aucho atarudi fit, kwa maana ya hizo zote zikishamalizika, kwa ajili ya mechi zilizobakia za ligi dhidi ya Namungo, Dodoma na Prison. Baada ya hapo atarudi kumalizia mechi 2 za kombe la shirikisho la CRDB. Uongozi wa Tabora United umemfuta kazi aliyekuwa kocha wake Genesis Mangome, ambaye pia alichukua nafasi hiyo kutoka kwenye mikoba ya Aniset Makiadi. Afisa mtendaji mkuu wa Tabora United Charles Obini amedai atatoa ufafanuzi juu ya ni kwa nini wameamua kumfuta kazi kocha huyo aliyekiongoza kikosi hicho kuanzia Machi 28 mwaka huu. Tumewachana na kocha tumewachana naye, kwa hivyo tumeona hana uzoefu wa kutosha kuendesha hii timu, so tumewachana naye, na kesho ama kesho kutwa atakuwa na kocha mgeni atakuwa amefika. Na sababu hasa ambazo zimefanya mpaka mwachane naye kocha katika kipindi kifupi sana ni nini? Tumeona kiufundi alikuwa hayuko sawa. Kwa hata mazoezi zake tukiona haikuwa sawa kuendesha hii timu. So ndio maana tuliwachana naye. Tumewachana naye mutually, hata yeye alikubali. Hii timu imemshinda akasema wacha aende. Na pengine huku kufungwa ama kupoteza kwa kila mechi inawezekana imetokana na yeye. Hatuwezi sema ni yeye. Kuna kufungwa upo, hata tumefungwa mechi 4. Kuna timu wao kwenye rough path. Kwa mpira kuna rough path. Na naamini hiyo ndo imetupata saa hii. Kwa hivyo tangu ligi anza tujawahi kuwa na rough path hiyo. Kwa hivyo inatendekea timu zote, sio sisi peke yetu. Kwa hivyo tumepoteza mechi 4 na tunaomba tutoke kwenye hiyo path ambayo kwenye mpira upo.
Wakati huo kikosi cha Tabora United kitaanza safari kesho Alhamisi kuelekea mkoani Singida kuifuata Singida Black Stars katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Juma Kapipi anaarifu zaidi kuhusiana na hilo. Nyuki wa Tabora leo wameendelea na mazoezi yao ikiwa ni maandalizi ya kuifuata Singida Black Star katika mchezo utakaopigwa Jumamosi ndani ya dimba la CCM Liti mjini Singida. Kocha msaidizi wa Tabora United Halfan Mbonde amedai licha ya upepo mbaya wanaopitia kwa sasa, lakini wamejipanga vema kupata alama 3 za ugenini. Nadhani tutaondoka kesho hapa. Kwa kesho tutaenda mazoezi asubuhi hapa. Baada ya mazoezi nadhani jioni tutasafiri kwenda Singida. Naendelea kutrain na imani kubwa wa wapenzi wa Tabora United wasio wasiwasi. Mechi zinazofuata na mechi zinazobakia tunaweza kushinda na tutashinda. Kwa hiyo cha msingi wao ombe dua, waende kushikamana na sisi benchi la ufundi na viongozi ili timu iendelee kufanya vizuri. Na Singida ni timu nzuri kama unavyoona hapo, nafasi ya 4 na tupo chini yao. Kwa ni mechi ambayo tunatazamia na tuna maandalizi mazuri kuelekea mchezo huu. Kutokana sasa hizi ni wimbi ambao tunalipitia kama timu na sisi kama wachezaji kisaikolojia tunaendelea kujiweka vizuri, tunaendelea kupeana morali ili mchezo unaofuatia na michezo iliyobakia tuweze kushinda ili tuweze kurudi kwenye hali yetu ya ushindi. Na kuhusu hali za wachezaji kuelekea mchezo huo dhidi ya Singida Black Star, mlinzi wa afya za wachezaji wa Tabora United Dr. Martin Valentin amedai wapo vizuri na hakuna kisingizio. Wachezaji wana hari, wachezaji hakuna mtu ambaye ana injury, na tunashukuru hilo kwa Mwenyezi Mungu ametujalia hatukuwa na injury, kwa sababu tumekuwa na safari za hapa na hapa, tumeenda Mwanza, tumeenda Kigoma. Sasa hivi tunajiandaa na mechi ambayo kama nilivyoeleza awali hapo. Nashukuru Mungu hatuna injury. Wachezaji wako kwenye hali nzuri kabisa. Tunatarajia watakuwa na hali nzuri tutakapokuwa tumefika pale, japokuwa bado tunaendelea na mazoezi ya hapa na pale, lakini kwa ujumla wachezaji wako vizuri. Tabora United inakwenda kuivaa Singida Black Star huku ikiwa imetoka kupoteza takriban michezo 4 mfululizo, ikiwa tayari imeanza kuvutwa shati na Dodoma Jiji kwenye nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa tofauti ya alama 3 tu, ambayo Dodoma Jiji kwa sasa inashika nafasi ya 6 nyuma ya Nyuki wa Tabora. Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora. Huu ni mshike, tuende break, tutarejea, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni mshike. Kikosi cha Singida Black Stars kinaendelea kujifua ili kujiandaa na mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Tabora United utakaopigwa Singida. Deus Liganga kutoka Singida anaarifu zaidi kuhusiana na hilo. Ni mazoezi ya kikosi cha Singida Black Stars katika kujiandaa kuwakabili Tabora United, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara utakaopigwa katika dimba la CCM Liti, kama anavyozungumza kocha wa kikosi hiki cha Singida Black Stars David Ouma. Na sasa hivi tunarudi katika ile mawazo ya ligi. Of course unajua katika muda huu tumebakisha mechi 4 katika ligi. Kwa ukiangalia katika jedwali tuko pale namba 4 na pointi 50. Kwa hivyo sisi kama club target letu ni kujaribu kufanya vizuri katika mechi 4 ambayo yamesalia, kama kwa majaliwa Mwenyezi Mungu inshallah kama tutapata point 12 tuweze kumaliza na pointi 62, ni kitu ya maana sana. Katika football naambiwa hakuna kuchelewa. Kwa hivyo kwa sasa hivi tunacheza nyumbani na Tabora. Of course ni one of our main challenges katika zile positions tulikuwa na chase. So kwa sasa hizi ni lazima sisi wenyewe tujiweke katika uwezo ambao tutaweza kurecover, because unakumbuka kipindi cha kwanza ilikuwa 2-2 away, lakini sasa hivi tunacheza nyumbani. Ni kulicha rallying call sisi kama club kuweka mawazo yetu mazuri tuweze kuleta mechi mzuri ambayo itaweza kutupea ushindi katika mechi hilo. Kwa upande wao mashabiki wa Singida Black Stars pamoja na ofisa habari wa kikosi cha Singida Black Stars Hussein Masanza wanauelezea mchezo huo. Kubwa ambalo liko mbele yetu, focus nzima ya timu ni mchezo dhidi ya Tabora United. Mchezo muhimu, mchezo ambao mashabiki wa soka hapa nyumbani Singida na Watanzania kwa ujumla wanausubiri kwa hamu kweli kweli. Kwa hiyo maandalizi yanaenda vizuri so far, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na kama nilivyosema yanaendelea katika uwanja wetu huu wa Airtel Stadium. Na hali ya kikosi kwa ujumla, kwa mujibu wa ripoti ya daktari, wachezaji wapo kwenye afya njema, na wale ambao walikuwa wanasumbuliwa na majeraha wameanza mazoezi mepesi, nikimaanisha Andy Coffee. Na uhakika tunamfunga tu Tabora mabao 3-0. Nasema hivyo sababu Tabora hawana uwezo wa kutufunga sisi. Kiukweli kuzungumzia mechi ya Singida Black Star itakuwa ngumu kiukweli, lakini naamini tutashinda kutokana na kikosi chetu kilivyo. Tuna upana kubwa wa kikosi, ila naamini tutashinda sana.
na ukiangalia safu yetu ya ushambuliaji tuna wachezaji akina Jonathan Soa. Mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baina ya Singida Black Stars dhidi ya Tabora United unatarajiwa kupigwa Aprili 19 katika dimba la CCM Liti mjini Singida. Kutoka mkoani Singida, Deus Liganga, Azam Sports. Msimu wa 5 wa mbio za binti marathon zinazoandaliwa na Legal Service Facility wakishirikiana na Smile for Community unatarajiwa kutimua vumbi tarehe 24 Mei Dar es Salaam. Mbio hizo zinatarajiwa kuwa za aina 3 kwa umbali wa kilomita 10, kilomita 5 na kilomita 21 na zitagharimu kiasi cha shilingi 40,000 kwa mshiriki mmoja, lakini pia kiasi cha shilingi 35,000 kwa vikundi. Waandaaji wa mbio hizo wameeleza malengo yalivyo kwa mbio hizo msimu huu. Tunalenga kuwafikia watoto wa kike 2800 kutoka shule 3 zilizopo katika mikoa ya Geita na Dar es Salaam. Msaada huu utajumuisha taulo za kike, ujenzi wa vyoo bora, elimu ya hedhi salama na haki za mtoto wa kike, elimu ya fedha pamoja na uhamasishaji kuhusu nishati safi ya kupikia. Pia tutaendelea na kampeni ya kupanda miti kama sehemu ya kuimarisha mazingira bora ya kujifunzia. LSF tunaamini kuwa haki si jambo la kuachiwa kwa vyombo vya sheria peke yake, bali ni wajibu wa kila mmoja wetu, na kupitia Run for Binti tunawaalika Watanzania wote kushiriki katika kukimbia mbio hizi, lakini pia kuchangia ndoto ya mtoto wa kike. Mwaka huu tunategemea kufanya mbio hii kama ambavyo mkurugenzi ameeleza, na target yetu kubwa inakwenda mkoani Geita, lakini na hapa Dar es Salaam pia, kwa sababu tumeona tunakimbia Dar, lakini watoto wengi ambao tulikuwa tunaenda kwa benefit ni ambao wanatoka wako mikoani. Tunajua kuna uhitaji, lakini tunaelewa hata hapa Dar es Salaam pia uhitaji upo. Kwa mbio hizi, safari hizi zitaweza kuwagusa watoto wa hapa Dar es Salaam na Geita, na tunatarajia kugawa taulo za kike kwa watoto 700 kwa hizi sehemu mbili, lakini pia tutapanda miti 5,000 kwa hizi wilaya mbili. Tutatoa elimu ya nishati safi na ugawaji wa vifaa vya kupikia vya nishati safi mashuleni. Tutajenga vyoo kama ambavyo imeelekezwa. Tutatoa elimu ya hedhi salama na elimu ya fedha. Alikuwa nyota wa kimataifa wa timu ya taifa ya Gabon na klabu ya Zhejiang FC ya kule China, Aaron Bopenza amefariki dunia baada ya kuanguka kutoka ghorofa ya 11 akiwa kwenye makazi yake nchini China. Taarifa ya kifo chake imethibitishwa kupitia akaunti ya shirikisho la soka Gabon FEGAFOOT kupitia katika akaunti ya mitandao ya kijamii. Hata hivyo, tukio hili linafuatiliwa kwa ukaribu na mamlaka za usalama, likihisiwa kwamba huenda likawa ni la mauaji. Taarifa za awali zimeripoti kwamba alikuwa na mvutano wa majibizano pamoja na kaka yake muda mchache kabla ya kutokea kwa kifo chake. Bopenza hatakumbukwa kwa mchango wake mkubwa kwenye timu ya taifa ya Gabon, ambapo hadi umauti unamfika alikuwa ameichezea michezo 35 na kufunga magoli 8. Miongoni mwa magoli hayo alifunga goli pekee katika ushindi wa 1-0 dhidi ya Komoro kwenye mchezo wake wa mwisho akiwa na timu ya taifa katika michuano ya AFCON 2021. Kwa upande wa klabu, Bopenza ambaye alikuwa akicheza nafasi ya ushambuliaji amecheza michezo 6 na kufunga magoli 4 akiwa na klabu ya Zhejiang FC ya kule China. Mwisho wa mshike hii leo, lakini kabla sijaondoka ni kukumbusha japo kwa machache kati ya mengi makubwa tuliokuwa nayo kwenye mshike hii leo. Miongoni mwao ni pamoja na haya. Klabu ya Simba yalamba mabilioni ya fedha katika mkataba mpya wa uzalishaji wa jezi. Wananchi Yanga kuifuata Fountain Gate FC Aprili 19 kwenye mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Na nyota wa kimataifa wa Gabon Aaron Bopenza afariki dunia. Mwisho wa mshike hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, jina langu ni Kennedy Moses. Kesho nayo ni siku. Asante, uwe na usiku mwema.